Katika video iliyopita tulianza kutengeneza application yetu. Leo tutakwenda kuanza kuidesign application hiyo. Mambo vipi? Naitwa Director Sam. Karibu kwenye Sam Online Skills ili uweze kupata maarifa zaidi namna gani ambavyo unaweza kutengeneza application yako. Tulipoishia ni hapa, baada ya kuwa tayari tumekwisha tengeneza jina, description pamoja na picha ya application yetu. Sasa ukiona maandishi madogo unaweza ukayakuza ili kusudi uweze kuchagua zaidi. Sasa tutaanza sehemu ya kwanza ambayo ni general info. Hapa tutakuja kwenye name and icon. Hapa ndio sehemu ambayo kama jina ulikuwa umelikosea unaweza kulibadilisha. Sawa? Hapa juu. Baada ya hapo utashuka version, unaweza ukachagua version kama ni hiyo au labda ukabadilisha version. Sawa, hii imekuwa setted. Sawa? Kiamua uweke version zaidi, labda version ya 11 kama Android version ni za simu nyingi za Android, lakini sometimes kuibadilisha inaweza kukusumbua kwa sababu kuna device nyingine utakuta hazina uwezo wa kuendana na hiyo. Sasa hapa anasema tunaanza kuchagua screen orientation. Sawa, je, screen iwe na uwezo wa kuorient, kugeuka kwa kulala na kusimama, iweke auto kwamba mtu akigeuza kwenye application yako iwe na uwezo kugeuka. Sawa, kulingana na anavyotaka yeye. Lakini include permission to use the location, je, iwe inaonyesha permission ya location ya mtu, utachagua hapa. Hapa tuseme labda sisi haina ulazima, sawa, wa kuweka hiyo. Lakini pia to receive notification, sawa, tutaruhusu mtu anaweza kupokea notification. Include permission to access camera, ndio mtu ana uwezo wa kutumia kamera yake kwenye application hiyo. Include permission to access microphone, tutaruhusu kwa sababu itakuwa hiyo application ni free mtu kuweza kuchangia kwa kurekodi sauti, kwa kutuma video. Sawa. Lakini pia include permission for ground service media playback. Sawa, tutaiacha. Kisha tutakuja app latest app users action. Na maana hii itakuwa inaruhusu watu wenye application nyingine ambazo zimetengenezwa kwenye app Creator 24 wao wana uwezo kuiona application hii na mtu ana uwezo wa kuifuata, kuinstall. Sawa. Kitu kingine hapa sasa kwenye AdMob au Google App ID, hii hapa ni kwenye upande wa matangazo yale ya kulipwa. Sasa hii tutaifanya mwishoni. Sawa. Lakini baada ya hapo tutakuja hii kitu cha mwisho hapa, Facebook App ID, na hii pia ni masuala ya matangazo. Kitu kingine ni hapa kwenye on save generate, kwamba je, generate only APK, kwamba hii itakuwa ni kwa ajili ya APK tu, kwamba hatuwezi kuiweka kwenye Play Store. Play Store inaingia application ambayo iko kwenye mfumo wa ABB. Kwa hiyo tutaweka hapa kwamba generate APK and ABB, kisha tutasave. Sawa. Baada ya hapo tutarudi hapa juu, tutaweka okay. Baada ya hapo tutaenda kipengele kinachofuata cha general. Sawa. General kiingia, kwanza kuna language, primary language utaikuta hapo. Pili utakuta kuna description. Sawa, app description utaikuta hapo. Baada ya hapo utakuja show notes about update, kwamba je, kama kuna update mtu awe anaweza kuona hiyo notes. Kwa mfano ukifungua application kuna muda inakutaka update. Sasa kama haikutaki update na wakati huo inatakiwa kuupdateiwa, inakuwa changamoto kama hujaruhusu kitu. Lakini access password, kwamba je, unataka watu wanaingia kwenye application yako kwa kutumia password? Kama ni hivyo utaweka password, lakini ukishaweka password na maana watu wako, na maana hii application itakuwa ni kwa watu maalum tu, watu kadhaa. Sawa. Sasa sisi tunataka application iwe ni free kwa watu kuweza kutumia. Sawa. Lakini ask for confirmation to exist, kwamba mtu akitaka kutoka iwe inamuonyesha pale exist, anakubali. Sawa, tunaruhusu yes. Lakini keep always screen on, kwamba screen iwe on muda wote. Sawa. Akitaka atatoka mwenyewe. Show up icon in notification, kama wakati inapoingia notification mtu anaona icon ya app ili ajue kwamba notification hii imetoka wapi, kama ni kwenye application au ni kwenye application nyingine. Tunaiacha hapo iwe on. Use custom tabs to open link external. Sawa. Kwamba je, kama mtu awe na uwezo kutumia tab tofauti kuweza kufungua linki nje ya application hiyo. Sawa. Tunaweka yes. Kama akitaka kufungua nje iwe kuna kipengele maalum kwamba inatoka tu nje,
anafungua. Lakini always screenshot, mtu aruhusiwe ku screenshot. Sawa, mtu anaweza ka screenshot kama ni vitu ambavyo ni taarifa ambazo mtu hawezi ku screenshot au ruhusu. Kwa mfano kama kwenye application za bank, sijajua nyingine, lakini ile sim banking app uwezo ka screenshot, hairuhusu. Sawa, ni kwa sababu za security. Mtu anaweza ka screenshot taarifa zako akajitumia hivyo, ikawa kidogo sio nzuri. Sawa, block access from rooted devices. Ukiweka yes, na maana zile simu ambazo zimekuwa rooted haziwezi kutumia hii application yako, kwa hiyo tunaiacha. Price hapa sasa ni sehemu ambayo kama unataka application yako iwe ya kulipia, hapa ndio sehemu ya kuwa makini. Sawa, anasema pay option for access to section. Kama mtu anataka kuna access ambayo section ambazo unataka mtu aingie kwa kulipia, utachagua hiki kipengele. Kwanza utaweka price kwamba bei mtu alipie kwa shilingi ngapi. Sawa, kwa mfano labda hapa useme labda ni 500, lakini huku kwa pesa gani, US dollar ama nini. Sawa, ila sisi hatutaki kulipia, kwa hiyo tutaiacha hivi hivi. Lakini pia kwamba malipo yawe ni kwa muda gani, kwamba malipo yawe kwa muda gani. Kama mtu anataka alipie labda kwa mwezi, utaweka hapa, na maana utabadilisha hii siku 2 utaweka zile siku 30. Unaona, message before payment, mtu awe anaona message hapa kabla ya kulipia. Lakini ukiacha empty, kwa maana itakuwa na ujumbe ambao umesetiwa automatically ambao mtu atakuwa anauona. Lakini njia za malipo hapa ziko 2 tu, ambayo ni PayPal na Solar. Sawa, Solar sijajua inatumia crypto, lakini sijajua ikoje hii, mimi sijui kuitumia. PayPal yenyewe sijui kuitumia hii. Kwa hiyo kama unaweza kuona PayPal, bila shaka unatumia email, kwa hiyo utaweka na email ambayo unalipia kwa PayPal, mtu aweze kulipia. Okay, sisi huko tutatoka kwa sababu hatuko kwa ajili ya kulipia hizi wala kuweka kwa mfumo wa malipo. Sawa, lakini pia hapo naendelea pia bado ni kwenye swala hilo hilo la payment, lakini ni kwa swala kuondoa matangazo, kama unataka kuondoa matangazo. Kitu kingine ni sign up. Hii ni sehemu ya kuzingatia sana kwenye access to app. Mtu aingie kwenye application. Je, without sign up? Without sign up na maana mtu anaweza kaingia vyovyote tu. Mtu yote anaingia tu, anafungua application, anaingia moja kwa moja. Lakini with sign up, kama mtu anaingia na sign up, sawa. Lakini hapa sign up open to all, sign up only with invitation, sign up with only access request. Hapa tutaweka sign up open to all, mtu yoyote anaweza ka sign up. Sawa. Sasa kuna kipengele cha ku sign up type, sign up open to all. Yes, hii hapa sign up open to all ndio utakayochagua. Baada ya hapo itafunguka hivi, utakuja kwenye login type. Mtu aingie kwa kutumia nini? Kwa kutumia email, kwa kutumia Facebook account au Google. Utachagua email, ambayo email ndo njia rahisi kwa mtu kuweza kuingia. Sawa. Na ukichagua Facebook au Google, hapa kuna baadhi ya vipengele kidogo na kama vinakuwa kidogo vinaleta usumbufu. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utachagua email. Sawa. Unaona? Anyway, kwa tuchague hii hapa, afu utaona wakati tunapokuwa tunaingia. Kwa tuchague hiyo ya Facebook and Google. Allow to modify information obtained from Facebook and Google. Sawa. Hapa iko sawa hapa tayari. Kwa hiyo hapa mtu ataweza kuingia kwa kutumia Google account ama Facebook account. Sawa. Baada ya hapo kuna profile image. Mtu mruhusu kwamba allow profile image, mtu anaweza karuhusiwa kuweka profile image, lakini ukiweka required ina maana mtu lazima aweke profile picture. Lakini ukiweka tu allow hapa ina maana anaweza kaweka wasiweke, lakini ukiweka don't allow ina maana hawezi kuweka. Kwa hiyo sisi tunaruhusu anayetaka kuweka aweke. Sawa. Lakini pia kwenye birth date na tarehe ya kuzaliwa hatutauliza, haina ulazima. Jinsia yake tunaweza tukauliza, lakini sio lazima iwe ni hiari. Description tunaitoa hii, don't ask, mambo yasiwe mengi. Then tutakuja huko chini show privacy policy link in the user profile page. Ndio tukaitoa tukaiweka show automatically privacy policy in notes
show private sports link in the main menu. Private sports link acha ionekane kwenye main menu, itakuwepo hapo chini kwenye application yako, kwa chini itakuwepo. Sasa ukiweka tena kwenye profile itakuwa kidogo mambo kama ni mengi, kwa hiyo tutaiacha hivyo. Tuta press okay, save hapo. Sawa. Baada ya hapo tutakwenda katika kipengele kinachofuata, video ijayo. Katika video hii naomba tuishie hapa. Tumalizie kwenye share. Kwenye share hapa utagusa share ili uweze kupata link ya application yako hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukaishare hii link popote, sawa? Japo hapa kuna vitu unaweza kubadilisha. Kwa mfano hapa ameandika title ni I recommend you this app, lakini sasa hapa tukasema hii tukaweka jina letu hapa SG Network, sawa? I'm sending you this app. Kama mtu kimtumia atakuwa anaona ujumbe that you may be interested. Unaweza kuongeza maneno mengine hapo, lakini sisi tunaacha hayo kisha utasave. Kwa maana mtu kimtumia link ataweza kuona maneno hayo hapo. Katika video ijayo tutakuja kuangalia hapa kwenye launch message pamoja na vitu vingine. Sawa. Uwe na wakati mwema. Naitwa Director Sam. Bye bye.